naomba tukaweze kusimama. Nataka tumchezee Mungu, tumrukie Mungu kwa sababu anastahili sifa. Indeed, this is the God's doing, and we are here to celebrate Jesus for what he has done to our lives. Hallelujah. Hebu punga mikono yako namna hii. Ehe, alafu upige makofi yako. Kama mwenzako ajui kucheza, mwambie give me a space, I want to dance. Piga tu makofi ya juu. Piga. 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 Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mwambie Bwana asante.
We worship you, King of Glory. Tumekuja kusema asante kwa yale ambayo Mungu unatenda. Hallelujah. Hallelujah. Nasema asante kwa Mungu.